nani? Sasa wenye nyumba upi hapa? Sasa mlikuwa mnapeleka hizo vitu hapa. Mlikuwa mnapeleka hapa. Sasa huyo mama. Mama gani? Lakini huko endesha gari. Kama mkao wao wengine. Huko endesha gari. Analala hapo njiani. Huko endesha gari. Karibu kwa mkao hapo. Gari ni hapo. Gari ni hapo. Sasa umetoka wapi? Kwa kijana. Mimi niko na kwa nini umetumwa? Wewe gari yako ndio inabeba vitu za wizi. Hapo ndio anachana na mtu. Wewe unajua aje? Wewe mwanamume unamjua? Kama mwenye duka. Hebu muulize mwanaume hapa. Wizi ndio ule. Ameshikwa. Huyu ndiye mwanako. Huyu ndiye mwanako. Mwalete wote mwanganisha hapo. Huyu mzima zako. Hebu fanyaje? Hebu niza mwenye mwanaume. Acha waletwe hapo wote. Yaani nyinyi umenona hivi. Utupishe. Ni hapa. Mwileta hapa. Mungu anatumia. Hapa mzee. I'm not going to be able to do that.